Kwa majina naitwa Robert Mugambi Kamau. Mimi ni mmoja wa community health promoters katika mrandi ambao umeanzishwa na serikali kuu ya kushughulikia wananchi mashinani. Sisi ni madaktari wa mashinani. Nimetoka pande ya Kirege CU. Mugwe Ward, Tarakanithi County. Mimi niseme ya kwamba huu mrandi kwa kweli ambao unajulikana kama community health strategy ni mrandi ambao umesaidia wananchi sana. Wakati ulianzishwa tumefika mashinani, kwanza kabisa tukafanya registration electronically tukitumia simu zetu ambazo tumepewa na serikali kuu, ambazo tunatumia kuregister households. Katika hiyo household tunaregister kila member wa household, kutoka household hand mpaka mtoto mdogo ambaye amezaliwa katika hiyo nyumba. Huu ni mrandi ambao utatuwezesha sisi kufanya kazi mzuri mashinani, kuhudumia watu ndio watu wawe na afya njema. Niseme ya kwamba katika hizi simu zetu kuna kitu kinaitwa CHPS ambayo ni electronic community health integrated system, ambayo inatumika kuchukua data ya households, household members, alafu tunatuma tukitumia online mpaka kwa national government. Niseme ya kwamba huu mradi ni mradi ambao umesaidia sana na hospitali zetu. Manake shinda zingine ziko mashinani hapa ni shinda ambazo hazitakiwi kupelekwa hospitali. Kwa hivyo hii community health strategy inasaidia sana kupunguza ile congestion ama msongamano katika mahospitali zetu, kwa sababu sisi tuna washughulikia watu, tuseme kama ni mambo ya blood pressure, tumepatiwa a complete health kit ambayo ndio hii. Na hii complete health kit iko na BP machine, iko na fast hand, iko na madawa zingine kama dewormers. Kazi ndogo ndogo ambazo tunaweza wahudumia wananchi hapa mashinani bila wao kwenda katika hospitali. Kwa hivyo ni mradi ambao pia wananchi, tangu tuanzishwe, wananchi wameupongeza sana, kwa sababu ni mradi ambao wanautegemea, ni mradi ambao unawasaidia. Na pia niseme ya kwamba kusajiliwa katika hii ICS, kuwa uko registered ni muhimu sana. Manake vitu ambazo tumepewa na serikali ni vitu ambazo tunatakiwa kuzitumia hapa mashinani. Na kama wewe hauko kwa register yangu, hauko katika system yangu na hii ya simu ambayo inatakiwa ni tumie nitumie, ambayo inatakiwa nitumie kuchukua mambo yako, uwezi kutumia vitu ambazo nimepewa na serikali. Manake I have to account for every single item ya serikali ambayo ninatumia. Kwa hivyo ninawasihi wananchi, tafadhali, community health promoter akikuja kwako nyumbani, mkubalie ujibu maswali ambayo atakuuliza, ndio wewe uwe kwa system, ndio wewe uweze kuhudumiwa, ndio uweze kutumia vitu kama hizi, BP machine, first aid kit, ndio uweze kusaidika. Kwa hivyo wakati tumeenda kufanya registration tumepata challenges. Watu wengine wanafikiria kwamba sisi ni mambo sijui ni mambo ya taxi, lakini hapana. Hii ni mradi ya kusaidia watu, hii ni registration ya kusaidia wananchi, hii ni registration ambayo wewe utaruhusiwa kutumia vitu za wananchi, vitu ambazo ni za health, vitu ambazo zinalinda afya yako, vitu ambazo zina promote afya yako, vitu ambazo wewe hautakiwi kwenda mbali, kwenda kwa dispensary ama hospitali kutumia. Blood pressure yako ikipanda, nenda mashinani, unajua community health promoter wako, community health promoter wako atakusaidia sana katika kushughulikia mambo ambayo
pengine ungepata katika hospitali. Niseme ya kwamba ima neno watu wachukue kwa umuhimu, watu washirikiane na watu warejiste wote. Manake usiachwe nyuma. Ukiachwa nyuma katika imurandi wa ichis, na kuambia pengine mambo yako yatakuwa mazuri. Manake tunajua your greatest wealth is your health. Kwa hivyo tukichunga afya yako mashinani, afya yetu ikiwa nzuri, tujue ya kwamba tutatajirika. Tutaweza kufanya kazi, tutaweza kufanya kila kitu. Thank you. Action. Go on. Kwa majina, naitwa Zabroli Butegi, kutoka Tharaka Nithi County. Ni Mugiriro wa in Mugwe Ward, in Tharaka Nithi County. Kama sisi tukiwa mashinani, kazi yetu, tunaitwa community health promoters, tunahamasisha watu kuhusu mambo ya magonjwa nyemelezi ambayo wanaweza kuzuia wakiwa huko manyumbani kwao. Sasa Tharaka Nithi County wamekuja na mbinu mpya kutoka kwa national government, alafu wakasajili, tunasajili watu na simu. Kuna hii survey wamekuja nayo collect data kutumia LandCap. LandCap hii ni hii imefanywa na Tharaka Nithi County. Sasa wakati tunaenda kusajili watu nyumbani, hatutakuwa tunatumia ile HS ya serikali kuu. Sasa tutakuwa tunatumia LandCap ikiwa imebuniwa na Tharaka Nithi County. Sasa naona hapo wako mbele, kwa sababu vile tulikuwa tunatumia vitabu kuandika mavitu, hatutakuwa tuna hiyo kazi. Sasa kazi yetu tunaona ikiwa imerahisishwa, kwa sababu utaenda kwa kijiji ama wakati unaenda kusajili familia, utakuwa unatumia simu. Kwa hivyo kama unaenda kuokota data, itakuwa direct, sio vile tulikuwa tunakaa tunafanya mikutano, mambo mengine umesahau. Sasa utaenda kwa familia, ukisha sanjili unatuma data. Kasi yetu tukiwa kwa mashinani inakuwa ya kuhamasisha watu jinsi ya kuwa na usafi. Usafi kwanza ukiwa hapo nyumbani ni muhimu sana, na tunasema adui wa magonjwa yote ni mikono. Na mkono, kama utanawa mkono, ndio mkono itapelekea mdomo uchafu. Sasa tukua community health promoters, ndio tuna promote watu huko, kwa sababu ya kujikinga dhidi ya magonjwa yale. Unaweza zuia ukuwa nyumbani badala ya kwenda hospitali, na ukuwa hapo nyumbani unaweza zuia mengine yale yanaletwa kwa sababu ya uchafu. Tuseme ukikataa kunawa mikono, kuna magonjwa mengi huwa yanakunja kama cholera, typhoid. Hata hii nyingine ilikuwa imekunja ya COVID-19. Hata hiyo tulikuwa tunazuia na kunawa mikono. Tuseme nikiwa huko kwa vijiji, hata kama kuna kwanga na changamoto ya kusajili watu, ndio tunahamasisha watu wasajiliwe, ili wakati serikali hii yetu ya Tharaka Nithi County itakuwa inafanya ile tunaita kama tuseme ku mambo ya mandawa. Kuna mandawa zingine huwa zinahitajika pande ya juu na zingine hazihitajiki pande ya chini. Tuseme kama hizi mandawa za magonjwa kama ya balindi njue zimenjaa huku pande ya juu, huko chini kama kadhawana huko hawahitaji hizo ndawa. Sasa unajua tukisanjini na tukiwapatia data, watakuwa na nafasi mbola zaidi ya kuweza kujua mandawa zile watapeleka kwa mazahanati zetu njue zimenjaa tu. Mkapana wetu amepeleka unduma mashinani, kuna mandispensari zile huwa tuna linki nazo, ndiso tunafanya mambo ya referrals. Sasa ndio ataweza kumbuku zizi rendawa zinahitajika kwa hiyo area. Sasa ndio tunasema watu wasajiliwe, ili hata idadi ya watu tuweze kuijua wale ni wagonjwa na wale wanahitaji huduma fulani fulani. Hapo pengine katika hii kazi zetu, hata kama kuna kuanga na changamoto, tunapea serikali kuu na serikali ya kaunti kibao mbele. Juu zamani hata kama sisi tulikuwa community volunteers, wamekunja wakatubandika jina ya community promoter. Sasa sisi tunapromote uzima wa afya ya uzima huko kwa mashinani. Ndiposa tunasema hata kama si kikubwa sana ile kitu anatupatia kama token ama stipend, ni sawa. Juu hapo pengine tulikuwa tunajitolea tu kwenda huko mashinani na tunasaidia, kwa sababu ukisaidia mtu unasaidia
unambolesha afya yake na tena na hata unafanyia Mungu kwa sababu tunaambiwa mtu ni kiumbe ni mfano wa Mungu. Kwa hivyo sasa ukitaindia mtu huko kwa mashinani kasi yako hata kwa Mungu itakuwa imebarikiwa. Ndio tunaona hii talakanite kaunti yetu kwa sababu ya kukunja na hiyo land cap ya kuokota data tukishawapatia wanatuma kwa national government saa wako kibao mbele sasa ndio wataweza kuona vile watakuwa napanga mambo ya health kwa community kwa county na tukienda huko mbele na tunatumainia watakuwa na tupangia mambo mema kama tunatakuwa tunaendelea. Asanteni.